Sahau what they call you. It is not yours. You ran away from home. You ran away from your brothers. You left your parents. And then you went far. Ukasema sitawahi rudi nyumbani tena. No. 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 Yesu akupe jina lako. Jina la Yakobo ing'olewe. Uitwe Israeli. Uitwe Israeli. Uitwe Israeli. Jina la Yakobo halina baraka. Israeli leo uanze kubarikiwa. Uanze kubarikiwa. Uanze kuinuliwa. Nyota yako ianze kung'aa. Waliokunyoa nywele hawakujua. Ninaona nywele zako zinamea kama nywele za Samsoni. Nywele zako zimea ya biashara, zimea ya kuenda ng'ambo, zimea. Waliokunyoa hawakuelewa. Utapata madibao yaya yafanye nywele zako zimea. Sema yes. Hawakukujua. Walifanya makosa. Walifanya makosa sana. You are untouchable. You are unsamable. You are unguzable. Umekutana na mimi aliye na nyota. Tumekutana mwanangu. Yesu afanye miujiza kwa ibada hii. Yesu afanye miujiza kwenye ibada hii. Baba, kupe kitu ambacho haufanani nayo. Na ukienda kujenga, jenga nyumba ambayo hakuna mtu alishajenga kwa familia. Ni wewe na ni wewe na ni wewe. Hiyo roho ishuke juu yako. Nyumba iliyokwama ijengwe tena. Roho iliyowekwa kwa nyumba yako ing'olewe. Nyumba ijengwe. Nyumba ijengwe. Biashara isonge. Sema yes, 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 yes.